Bwana Yesu asifiwe. Siwezi beba ya wadi bila babangu wa muziki kukuja hapa. Gadi amkuja hapa. Wewe! Huyu ndio babangu wa muziki. Without guardian angel no deus. Dere kunda amenilea unda ameintroduce. So mnapenda ule wimbo nimependa. Ni kwa sababu yake. The first time I met Derek, ilikuwa kama mimi ndo nime meet star. Cause nilikuwa nchecheza wa song yake. So nikampata studio, na sikuwa na jondo yeye. So nikimuona, nilisikia yani kulia. Nikamrecord Derek, nikamwambia, hii video na kurecord na iweka. Baki na hiyo roho ya humility. Na siku ile utaleta kiburi kidogo na kuchezea hii video. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya place Derek yuko. Derek mimi najionea na mbali mwana. Mimi sijitolea yangu kwa rais, lakini mimi najitolea tu yani time yote juu nahitaji juu bro. Niko hapa kwa sababu yako.